Jehova, unastahili kimbilio. Unapata 10 juu ya 10, pigia Yesu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Tusome Biblia. Kitabu cha Luka sura yake 15. Tusimame kusoma Biblia. Naona mchungaji Mungwete katikati yetu. Mungu pia mbariki. Wale ni watu ambao Mungu ametupa kututangulia na kufuata nyayo zao. Wachungaji ni wengi ambao labda majina yote hatuwezi kuikumbuka vizuri. Luka 15 na mstari wake wa 11. Kuna andiko lingine la pili liko ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 47 na moja baadaye nitashuka. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, baba nipe sehemu ya mali yangu iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasharati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Mwanzo sura za 14:7 mstari wa kwanza, baadaye nitashuka. Ndipo Yusufu akaja akaharibu Farao, akasema baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ngombe zao na yote walionayo wamekuja kutoka Kanani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Amen. Ndilo neno la Bwana. Pana mtu mmoja amesema kwamba tunafanya mkutano mkubwa lakini hatukuita waimbaji kutoka nje. Na katika mafikara yangu na maono yangu, sidhani kwamba waimbaji kutoka nje ndio wanaweza kufanya nasi mkutano. Naamini kwamba hata hapa tuna vipawa ambavyo viko vibichi na vinajaa neema. Tukishaleta mwimbaji kutoka nje, watu wanajaa juu ya mwimbaji, itakuwa ni konseri ya bure. Hapa watu hawajae juu ya mwimbaji kutoka nje, wanajaa juu ya neno la Mungu peke yake. Lazima kuamini kwamba kuna vipawa vipo hapa ambavyo havionekani kwa macho, kwa sababu giza iko kwa macho ya watu. Pana mwingine anasema mkutano inafanyika siku tatu, ikikuwa siku saba watachoka. Mimi nikamwambia labda ulizoea kuchoka. Tukifanya hata siku 11 juu ya utukufu wa Mungu, na siku saba tutachoka, sababu itakuwa ni utukufu juu ya utukufu, baraka juu ya baraka, na nguvu juu ya nguvu. Niambilie mwenzako usikosake hata siku moja. Tutahakikisha tunatumikia Mungu kwa nguvu, nafasi ya kuweka watu itakosa. Tumepata miujiza jana kuona wenye dhambi wanaokoka. Naamini kwamba ni muujiza ya kwanza. Na nimepigiwa simu na binti moja alikuwa hapa, na anasema yeye alikuwa kahaba miaka ya kutosha, lakini jana aliamua kuvunja simu yake na kulunguza mavazi yake yote ya ukahaba na kumpatia Yesu maisha yake kikweli kweli. Na waliponipigia simu waliita na wako wanalia kwa machozi. Nikaamini kwamba kama kahaba anaweza pona, manake na vilema vitatembea na ukimwi itapona hapa na utaiona kwa macho. Somo ambao ninayo leo inasema hivi: mwana mpotevu wa agano la kale na mwana mpotevu kwa agano jipya. Kesho nilisema niko na somo inasema amri 15 itakayofanya nchi ya Kongo kupona. Utaanza kuiombea vizuri. Kupotea maana yake nini? Kupotea ina tafsiri mbili kibiblia. Kupotea ni kutokuonekana ama kufa. Anayepotea manake haonekane wala alikufa. Na haya maneno yalitumiwa kwa mwana mpotevu ama kwa wana wapotevu wote wawili ambao nitazungumza hapa. Mwana mpotevu wa agano jipya aliporudi, babaye akasema mwana wangu alikuwa anapotea na anaonekana, alikuwa anakufa lakini anafufuka. Na Yusufu naye alipopotea, jamaa yake ikafanya kilio kwa sababu walidanganya kwamba Yusufu amekufa. Maana yake kupotea ni kutokuonekana ama kupotea ni kukufa. Tatizo haiko kupotea, lakini shida ni kujua unapotea ndani ya kitu gani.
Yusufu ni mzaliwa wa jamaa ya Yakobo. Na Biblia inasema alipewa neema ya kupata ndoto, lakini ya kukua mtafsiri wa ndoto kwa mara ya kwanza. Alipopata ndoto hakujua tafsiri, lakini aliyempatia tafsiri ya ndoto yake ni baba yake. Kwa sababu alilota tu, lakini hakujua tafsiri. Na Mungu akajua heshima ya Yusufu, baraka ya Yusufu haiko katika ndoto zake, lakini baraka ya Yusufu iko katika kutafsiri ndoto. Lakini mwenye iko na karama ya kutafsiri ndoto ni baba yake. Ilibidi karama iliyokuwa ndani ya Yakobo imwangukie Yusufu, naye akuwe mtafsiri wa ndoto, na akibaki katika nchi yao hawezi weza kutafsiri ndoto. Kumbe iliomba Mungu akreate desordre mwenye iko profetike, asikutane mu nchi yenye baba yake haiko, yeye ageuke mtafsiri wa ndoto na afalie taifa. Ndugu zake wakaanza kumchukia kwa sababu ya wivu. Wakaanza kumchukia kwa sababu ya ndoto. Na mara mingi mimi nasema hivi, ukiona watu wanakupiga vita sana, maana yake kenye uko nacho hawana nacho. Wivu ya wanadamu ni unabii kusema kwamba wewe uko juu yao, wao wako chini. Ukitaka Mungu akuinue sana, lazima ukuwe na roho kabambi. Kadiri unainuliwa, kadiri watu wataongea mabaya juu yako, lakini utafunga masikio na kumuona yule ambaye aliyekuita. Kama Mungu anakutia ku etaji ya 12, kisha mtu mwenye iko chini iko na kutukana, ukimwangalia utasikia vertige. Na ile vertige itafanya uu anguke kesho. Kumbe uache watu ambao wana kazi ya mikono wafanye kazi ya kinywa, waseme, lakini waendelea mbele, na maisha yako itawashangaza siku moja. Dunia haiwezi kupiga vita na hauna kitu. Na hii mimi nasema mara mingi. Leo biko nafanya buklaji mbarabara, lakini mwenye hana gari hana problem na rulaji. Rulaji hana konfi na mtu mwenye hana gari. Wewe wa miguu watakulomba dokima nini? Hakuna dokima watakulomba hata moja. Lakini mwenye iko na gari iko na problem na barulaji. Kama ndani yako una kitu cha Mungu cha ajabu, dunia ina vita na wewe, na ile vita nakamilisha kwamba kenye niko nacho hawa hawana nacho. Ndugu wa Yusufu wakamuuzisha na akashikuta katika nchi ya Misri. Na Misri na kwao ilikuwa ni nchi ya mbali sana. Napenda Yusufu sana. Katika nchi hii anakutana na mitiani moja na mwana mpotevu wa agano jipya. Mwana mpotevu wa agano jipya anatoka kwa baba na anaenda nchi ya mbali. Ukisoma Biblia yako vizuri, mwana mpotevu wa agano jipya hakutoka kwao bure. Alitoka kwao ana pesa za ajabu. Yusufu naye hakutoka kwao bure, na alitoka kwao na ahadi ya Mungu ndani yake. Na utajiri wote wa Yusufu ulikuwa unafungwa ndani ya ile ahadi ya Mungu, lakini utajiri ya mwana mpotevu wa agano jipya ulikuwa unafungwa ndani ya mfuko wake. Alipokuwa Misri, mtihani ya kwanza ya Yusufu, shetani akapenda kwa njia ya ukahaba karama yake aipoteze. Mke wa Potifa akamwambia, zini nami, na ukilala nami utakuwa jera wa hii nyumba. Na mpango ya Mungu ilikuwa asikuwe jera wa nyumba, lakini akuwe jera wa inchi. Yusufu akaelewa kwamba utajiri wangu siwezi kuipana kwa ukahaba. Lakini mwana mpotevu wa agano jipya utajiri wake wote akautupa na kuutapanya kwa njia ya ukahaba. Kwenye Yusufu alienda, njala ikaingia ya ajabu, na kwenye huyu mwana mpotevu naye alienda, njaa ikaingia ya ajabu. Wakati njaa inaingia kwa huyu mwana mpotevu, pesa tena hana, wandugu hana, iko mbali na baba yake, na ndiko nasema akaanza kuhitaji. Wakati njaa inaingia kwa Yusufu, Yusufu hakuanza kuhitaji, lakini ni watu ndio walianza hitaji kwa Yusufu. Kwa sababu Yusufu alipotea kwa baba yake Yakobo, lakini hakupotea muhusu wa Mungu aliye hai. Lakini huyu mwana mpotevu wa agano jipya
alipotea kwa Mungu na akapotea kwa baba yake ambaye alikuwa anaishi naye. Watu wakaanza kumwendea Yusufu awe msaada kwao wakati Yusufu alipotea. Kama una andiko naandika vizuri. Hapana fikiria kwamba Yusufu alisahau njia ya kurudia kwao, alijua vizuri. Lakini Yusufu hangirudia kwao bila historia yake kubadilika vizuri. Alijua njia. Kwa miaka 17 alikuwa ni mtu mzima. Ilibidi ajue njia. Kwa miaka 13 Yusufu ni mtu mzima. Ilibidi ajue njia. Lakini Yusufu hawezi rudia. Kwa sababu Yusufu, ahadi yenye iko ndani yake, ni wale waliomuhusisha ndio watamfuata kwenye iko. Lakini mwana mpotevu wa agano jipya, iliomba ni yeye njoo atoke na arudie kule. Maandiko inasema hivi, aseme akapatana na mtu wa inchi ile, mkubwa wa inchi ile. Na Yusufu naye akapatana na Farao mkubwa wa inchi ile. Lakini mwana mpotevu wa agano jipya, kazi yake ilikuwa ni kulisha nguruwe na kukula makombo ya nguruwe. Yani mwana mpotevu wa agano jipya na Yusufu wote liko na kazi moja. Huyu kazi yake ni kulisha nguruwe na ukula makombo ya nguruwe. Lakini kazi ya Yusufu ni kulisha taifa yote ya Misri na dunia yote na watu wote wamfaidikie ndani yake yeye, kwa sababu alipotea kwa wazazi lakini hakupotea kwa uso wa Mungu aliyemuumba. Mtu alikuwa kwa baba. Mtu aliishi maisha ya vizuri. Na Biblia inasema akaenda inchi ya mbali na akaanza kuhitaji. Hapa nafikiri sote tuko hapa. Pana mtu wakati niko na ubiri anisikie kwa sababu iko inchi ya mbali. Mawazo yake iko hapa. Iko fasi ambapo hakuna uzima. Shetani alimtosha karibu na baba, sasa yupo inchi ya mbali. Na kule kwa alienda inchi ya mbali, alitapanya utajiri, alitapanya ahadi zake, na leo sasa kazi yake ni kulisha nguruwe na kukula makombo ya nguruwe. Makombo maana yake nini? Ni chakula yenye wengine waliacha kisha yeye akaanza kuitumia. Usizani zambi ambayo unaweza kuwa unaifanya leo ni ya mpya. Ile zambi ambayo unaifanya ni makombo ambayo watu wengine waliifanya baka kuachia bangi, wewe iko na kulumiza milomo leo, unafikiri ni prestige, kumbe ni makombo ya nguruwe. Usiwaze ule fiemu huko na zini naye wewe njoo wa kwanza, ni makombo ya nyingine nguruwe sawa wenye litangulia, njoo yenye huko nakula pasipo kujua. Hapana fikiri ule papa mwenye mko naye ni wewe njoo wa kwanza, ni makombo ya nyingine nguruwe. Lakini wale waliopotea ndani ya Kristo Yesu wao hawakule makombo ya nguruwe, lakini wanalisha taifa lote na watu wanafaidika ndani yao. Labda unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika vizuri. Kwenda Mzambi ni kupotea na kuokoka ni kupotea. Weka ile kwa kichwa chako. Mtu akikuwa ndani ya Zambi, manake anapotea muliste ya watu wa mbinguni na anakuwa muliste ya kuzimu. Na mtu akitoka ndani ya Zambi, anapotea mkaa ya shetani, haonekanake tena. Na utaona kuna siku marafiki wako wanakuambia, mbona unapotea? Fasi ya pombe hauonekani. Fasi ya miziki hauonekani. Utawasivyo unawambia nishaka badirisha kaa. Kule kwa nilikuwaka zamani, nilipoteaka. Lakini mbele ya uso wa Bwana, Bwana iko na niona mimi. Kama mtu ambaye anaokoka hayapotea mumazingira fulani, manaki wokovu yake haijafika. Utahakikisha unapotea na marafiki wako wa zamani wanauliza, wewe umeenda wapi? Unaharibika, unakuwa kiwerewere namna hii mpaka wakati gani? Na wewe utawajibia vizuri. Kule kwa mlikuwa nazoea niona, si kwake tena pale. Nimepotea pale, lakini kuna fasi niko naonekana. Hata unapotea jamaa yako juu ya Yesu, hata unapotea rafiki zako juu ya Yesu, kama Mungu iko na kuona, kuna siku wale uliowapotea watakuona ndani ya utukufu ya ajabu, kama vile Yakobo alivyomuona Yusufu ndani ya utukufu ya ajabu. Akaanza kuhitaji.
mahitaji yote tunayo ni kwa sababu labda uko hapa lakini uko mbali na baba. Ukisikia wanasema leo ni siku ya kuombea mahitaji, ile ni kanisa mfu. Leo ni maombi ya mahitaji, ile ni kanisa mfu. Mkristo aliyekamilika hana hitaji. Mkristo aliye karibu na baba hana hitaji. Nielewe vizuri, mahitaji ni resulta ya kukua mbali na baba. Hakuna siku alihitaji, siku alikuwa karibu na baba. Alipokuwa mbali na baba akaanza kuhitaji. Unajua maana yake nini? Aliye karibu na baba hata kama ana nguo anakuwa anasema najua baba anajua hitaji niko nayo. Ingalao siyasema, uwepo wa Mungu unatosha mwenyewe. Lakini aliye mbali na baba lazima ataanza kuhitaji. Lazima atahitaji. Kama Kristo anaweza kuwa baba kwako leo, utaona maisha yako ni raha. Utafika kipindi ambacho pesa hauna, viatu hauna, chakula hauna, lakini roho yako inatulia kwa sababu unajua ulimwamini. Unasema najua baba yuko karibu yangu hapa, kabla mimi sijaomba yeye anajua. Lakini wale watu ambao wanaishi mahitaji ndio wako tayari kufanya dhambi ili warizike kwa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Na leo tuko hapa na watu wawili ambao nahubiri mwana mpotevu wa agano jipya iko hapa, na mwana mpotevu wa agano la kale yuko hapa. Unaweza kuwa kanisani miaka, lakini muliste ya Mungu anakuangalia, naona wewe uko mwana mpotevu wa agano jipya kwa sababu uko mbali naye na unalisha nguruwe na unapatana na mtu wa inchi hii ambaye ni shetani. Unapatana naye na kazi yako ni kulisha nguruwe. Unaona maana ya kulisha nguruwe? Kuko watu wenye unaweza waza ni mtu kumbe ni nguruwe, na pesa zako unazipokea kwenye kazi unaipeleka kwa kahaba. Wakati unazionga kahaba unafanya kazi ya kulisha nguruwe. Wakati uko na mke mnyumba na pesa zako inaishia kwa ndogo ndogo, ni nguruwe nye uko nalisha pasipo kujua, kwa sababu haina mafaa kwako. Hakuangaikie na akujue, na mwisho ya kulisha nguruwe makombo, makombo yake utaipata. Shetani hawezi kupatia kitu kimoya. Akikupatia hamu ya kuvuta rangi sana, anakuandalia zawadi ya kuharibisha macho na milomo. Ndio maana kuna wavuta rangi leo iko na sura za pichi pache. Unaiona pichi pache? Ile magari ya misisi, utafikiri mko naye conflict mnjia, kumbe mna naye conflict, lakini rangi limuharibisha. Ukiona mkunywa sapilo hata kama hayakwambia, sura yake inatangaza mauti, kwa maana kazi ya shetani ni kuharibisha. Akikupatia hamu ya busharati, shetani mwisho anakuwekea ukimwi kwa upande usiojua. Akikupatia ambiance anaweka ambulance kwenye uyajua. Lakini Mungu akikupatia uzima na kuongezea uzima tele na amani ya roho, na mwisho ni kupata ufalme wa mbinguni. Hakuna mtu ambaye alikaa kwa shetani na akabaki mtu mzima. Niulizie mwenzako, mwambie unapoteleaka wapi? Niulizie mwingine, mwambie uko mwana mpotevu wa wapi? Uko mwana mpotevu wa agano jipya au wa agano la kale? Rusha makofi yako kwa Yesu. Rusha makofi wewe. Hallelujah. Angalia difference na tofauti yao. Mwana mpotevu wa agano jipya akapata neema, akajitambua. Akasema hivi, nawezaje kuishi hii maisha wakati baba yangu ni mfalme, ni tajiri, na ana watumwa ambao wanakula kwa meza yake? Maanake unasema hivi, nitaishi maisha ya ovyo wakati Mungu ambaye niko na mwabudu ni mfalme, na malaika wanasifu pale siku zote, ingalau malaika wana samani kama mimi mwana wake. Akachukua maamuzi kusema nitarudi kwa baba. Basi nicheke, nitarudi kwa baba. Kwenda alikuwa na transport, juu alikuwa na franga, alikuwa na transport. Mekurudia, itakuwa migulu. Kuingia Mzambi, transport na kuwaka. Mekutoka Mzambi, transport wakuna. Ni maamuzi gasia. Akaanza kuya, wakati wale yunajua. Baba yake akamuona kwa mbali.
Baba akamwambia hivi, mwanangu karibu, kwa sababu ulikuwa unapotea tena unaonekana, na ulikuwa unakufa tena uko hai. Ukisikia problemu ya mwana mpotevu wa agano jipya, alikuwa na conflict na mkubwa na mkubwa wake. Mkubwa wake akasema, mbona huyu mbafu alitapanya mali yake yote na mnamfanyizia harusi? Na mwana mpotevu wa agano la kale Yusufu naye alikuwa na conflict na mkubwa wake, lakini baba yake ana conflict. Mungu akwake na conflict na wewe. Baadhi yako ni anturaje ngelema kuliko Maria gisi huko, lakini ukirudi kwa baba saa hizi anakusamea, anakusafisha, anakufanya mpya mbele ya adui yako. Problema iko historia inajulikana, na hata watu wanakujua kwa hali mbaya. Leo ukibadilisha maisha yako mwenyewe, Mungu atakuvika pete ambayo itakuwa ya agano pamoja naye, na atakwambia, mwanangu keti hapa, maisha yanze sawa sawa. Kama watabaki na historia mbaya, wabaki nayo, lakini avenire yako itakorije maneno yao wote. Mwana mpotevu wa agano la kale Yusufu, maandiko yananiambia hajarudia kwa baba, lakini wale wale waliomhusisha wakaenda kununua chakula Misri, na alipowaona kwa mbali akaona zile sura. Unajua mtu ambaye uliishi naye uwezo kumsahau. Akaona Rubeni huyu, Yuda huyu, akasema, "Oh, kumbe hivi mwizi vikingali." Akamwambia, "Niongee kitoka na nyinyi. Wewe njona. Oh, mimi njoo Rubeni mzee. Mimi njoo Yuda." Akasema, "Mko wangapi kwenu?" Asee, tulikuwaka 12, lakini umwa nyama ilimkulaka. Na Yusufu njoo biko naambia. Akaingia mchumba, maandiko nasema akalia machozi. Akawauliza hivi, "Baba yenu eski angali mzima au ashakufa?" Akasema, "Mzee yuko pale. Anazeeka kabisa kwa sababu ya machungu mingi." Na ukisoma Biblia vizuri, pakatembea pa taratibu nyingi mpaka akakuja kujifunua kwao. Sina muda wa kwenda kule. Alipojifunua kwao akawaambia hivi, "Mwende sasa mumwambie mzee Yakobo kama mimi Yusufu niko hai." Hakutuma maskari waende kueleza, hakutuma. Hakutuma watu wengine. Alituma ile ile kinywa nilisemaka alikufaka, yende idemantiri kusema iko hai. Mungu atatuma wale wale maadui yako ambao walikudharau, atawatuma wakushughulikie na kukufanyizia kazi hata kama hawataki. Na wakaenda mwambia Yusufu, "Yakobo, mtoto wako uliyemlilia yuko hai." Ukisoma Biblia mzuri, ni Yakobo ndiye alitoka Kanaan akashuka mpaka Misri kwenye Yusufu iko. Lakini mwana mpotevu wa agano jipya, yeye ndio alitoka kwenye alikuwa akafuata baba yake. Maana yake wewe ukiokoka ya kweli, jamaa yako itatoka kwenye yuko mlimwengu wa kiroho na itafuata Mungu wako na kumtumikia vizuri. Lakini usipookoka kabisa, utaishi laana maisha yako yote. Tangu namtumikia Mungu, sijawahi kuregrete. Sijawahi kujuta. Sijawahi kujutia hata ujana wa. Sijawahi. Najisikia nikose, najisikia sawa. Ukinitukana juu ya Yesu, najisikia sawa. Nikizaraulika juu ya Yesu, najisikia sawa. Kwa maana aliponitosha nikipaona, na kwenye niko shai, mimi namuita Ebeneza. Na sasa familia yangu wanaanza kumwabudu Mungu. Nimezaliwa na mama ambaye alikuwa kahaba. Na mama baada ya kunizaa akakufa. Yaani mimi sikumuona mama. Na baba hajulikane, mama kahaba, utaelewa vizuri. Mimba yangu ilikuwa ni watu wengi, ilikuwa ni kama changizo. Sasa hawezi kumjua baba ni nani. Baba ni walikuwa wengi sana. Na ikanishindwa kabisa kujua nitaita nani baba. Na nikaanza komaa kwa mamu kubwa, ni yeye alinikuza. Lakini sikukua najua kama niko yatima, sababu upendo wake kwangu ulikuwa ni upendo wa ajabu sana. Na sisi tulikuwa Katoliki. Na ni padiri ndiye aliyeniita jina ya Gabriel. Wanashuhudia kwetu kwamba nilianza kuombea watu na miaka 2, sijajua kusema. Yaani mtu akisikia magonjwa namwekea mikono kwa kichwa ili kwamba nimuombee. Bakasema huyu atakuwaka padiri, sababu nilikuwa Katoliki. Tulipotoka hapa tukahamia nje ya nchi. Baba mlishi ambaye alikuwa ananishunga akapoteza montre yake, na akasema mwenye aliiba hii montre ni Gabriel. Ni kweli sikuiba.
Lakini kwa nguvu za fimbo nikakubali kusema niliiba. Msitafute kabisa, msisumbuke mwenye aliiba ni mie. Wakanambia tunahitaji kuiona ile saa. Sikuwa nayo, nikawaambia sina nayo, nishaipoteza. Wakanilalisha yuli ya muti ya avokati. Wakasema kama uyaleta ile montre, fufua bazazi yako. Na ni pale ndiko nilijua kwamba mimi niko yatima. Asubuhi alipokwenda kwenye kazi, kumbe saa yake alikuwa anaisahau yuli ya kiti ya kazi. Na akarudi akasema, Gabriel, nilipata ile saa, rudia ndani ya nyumba na upate kunisamehe. Na kama hawezi kunisamehe, wende fufula bazazi yako kumakaburi. Na kilonda yenye hauyayua kama hauna hairumake sana. Lakini ukijua maumivu yake inakuwa mabaya. Basi nikajua kama niko yatima. Unaweza ishi na ukimwi miaka na kama haujaijua hauwezi gonda sana. Lakini ukienda tu kwa hospitali kupimisha ukimwi, kisha mganga anageuka mchungaji sana, nataka kuambia majibu. Anakuwa anakuambia dunia haiko kwetu, tulikuja uchi, tutarudi uchi. Maisha yako itengeneze, vyote vitapita. Kimbia na yakwambia, chukia utasikia itakuwa regime kwako. Na pale nikatambua kwamba mimi niko yatima, sina wazazi. Tuliporudi hapa kwetu Kongo, mkutano wa WCM Park Bethsaida ikafanya kanisa, ikafanya mkutano mkubwa wa injili, nami nilikuwa pale. Na walipohubiri injili, nikachukua maamuzi ya kumfuata Yesu kikweli. Na mwaka akaenda nichongea kunyumba akasema, Gabriel alikuwa mkanisa wa Poro na aliweka mkono juu kwamba atabatiziwa. Lakini maamuzi yangu ya kurudia nyuma, nikampokea Kristo. Na basi wakanifukuza ndani ya nyumba, nikahamia ndani ya kanisa yetu ambayo ilikuwa ya mbao, ilikuwa na matundu fasi yote. Na nilifanya zaidi ya miaka 4 niko kanisani. Watu wote wa Mungu lafua wanajua ile habari. Kwangu ilikuwa ni mkiti moya pale kanisani, na mzee Ibonga yuko pale tulikuwa naye, naye akahamia kanisani ili kwamba anilee na kunitia moyo. Maisha yangu ilikuwa ni kanisani na kwenda bilimani. Maisha yangu yote nilikuwa nakula mara 3 kwa siku kwa juma, wala mara 2 kwa juma nikifanikiwa. Sikuwa nafasi ya kukula, isipokuwa nikifika mwako muko mnapiga chakula, mimi sitoki. Hata watoto waimbe manyimbo wende kwenu kabwali ni kadogo, mimi sitoke. Nitahakikisha mpaka nifike mwisho kilindini ili kwamba nitoke. Nilijua kwamba kama sikule hapa manake leo tumbo yangu italala mtupu kabisa. Na hii ilikuwa maisha yangu. Ipo siku niliingia kwa mafungu ya siku 7, nikaenda kufungulia kwa maragi ya kuchacha, na nikaenda kwenye choo. Siwezi kusahau, acha nishuhudie. Kumbe kule kuchoo kulikuwa mwingine mpate kote umoya. Nilipogonga na akapiga makofi akasema niko hapa. Pale pale nikajiendeshea hako. Kile ni Kiswahili cha heshima. Nikajiendeshea hako mwenyewe. Sasa nikaingia mule, nikatosha mavazi, nikalomba kikwembe nitoke nayo pale. Nikarudi kanisani. Mimi nikaanza kujiuliza, niko mzima ama kichwa kilishaharibika? Kumbe Mungu alijua uko mwana mpotevu wa agano la kale. Uko mwana mpotevu ambaye ahadi iko ndani yako. Na jamaa ilikuwa ananiambia, unapotea, unaacha Maria. Unapotea kabisa, kichwa yako haiko sawa. Na mimi nikamwambia jamaa hakuna shida, lakini kesho ina fumbo kubwa kwa maisha yetu. Na niliishi ile maisha. Nilikuwa mkoral kwaya, sijue imba, sina sauti. Na kiongozi wangu iko hapa, wakoya iko kule. Tukaanza imba, alikuwa ananifundisha baze, na naye na mie si wote atuiwe me. Tuko tunasukumana tu pale. Kazi ya Mungu, kukia kusipata vizuri mkazi ya Mungu inachukua muda mrefu sana. Kwa mwanzo Mungu haeleweke, lakini kwa mwisho unasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na siku mwana niko mkoral, bafiba kasema, kitendawili tega, Gabriel njoo bwana yako. Fie mwa kasema hivi, koma katika, siwezi lomba Mungu mkate anipe lijue saa hii. Haiko na niteta, haiko na nitukana mvizuele, hapana ujio. Niko naona, niko nasikia, minjo lijue. Mbona mimi nikamwambia na uliwaza na kufata. Na mpenda Yesu wangu. Kumbe iko naangalia kiato changu, kilikuwa kikubwa kama ulimwengu, kiapata hapa hivi. Sasa iko najiuliza, hata mwanafataka, huyu atafani. Mtu mwaka anambia, Gabriel kiani kupatie kapitula.
nikaenda kwake. Alikuwa mnene kushinda huyu ndugu. Ndugu kwe. Protokole yetu huyu. Panda hapa. Rusha makofi kwa Yesu. Kuna kuna watu Mungu alionesha ukuu wake. Unaona huyu ndugu ana miaka 17. Hii yote ni ukubwa ya Mungu. Mjiulize. Huyu anipatie kapitula. Itakuwa nini? Alinipatia kapitula kusaka katedrali. Sasa nilienda Ivala mguru mwe kapita huku, hata ningitia yote tatu miguu haijenea. Nikasema hii ni baraka au ni buhanya. Na alisema nataka kubariki. Lakini pamoja na mateso yangu yote sikumwacha Yesu. Nilikamata Yesu. Watu walishuhudia imani yangu. Nikakuwa mhubiri wa kuhubiri masokoni ya Zarani. Na ukisikia mahubiri yangu zile nyakati ilikuwa mahubiri ambayo haikamilike. Kuna fasi nilihubiri juu ya njala nikasema hivi, unaweza amini Yesu au naacha ni sawa tu. Juu na mimi hapa kwa niko siaona clear. Watu wakaanza cheka wanasema, "Ukiana kichwa yake iko sawa." Makaza nifata juu ya ile maneno. Nikienda kwenye maombi kuna kuja ahadi. Wewe ni mhubiri mkubwa. Utatikisa dunia, mimi nasema atanje mhubiri. Kwa hivi hato. Kwa hii manguo. Nitakuwaje mhubiri. Nakumbuka siku moja nilipewa kazi ya kusomba majiwe. Nikaifanya juma mzima. Baka nilipa $4. Na $4 yao nikaenda kuuliza bei ya matela. Kwa matela kanaambia matela ni 80. Uko na ngapi? Nikamwambia hii matela ni ya pirati. Angalia, ukiona mtu anakukatala, maana yake uwezo ya kukubeba hana, ndio maana nasingizia singizia, uwezo wa kukuchukua hana. Mimi nikasema hii matela hii iko pirati, siwezi kabisa kuiba. Siwezi. Kumbe mfuko muko 4. Nikarudia mkanisa na 4 nikaanza ifanya yako kese. Frere mwashi nake mwananchi akasema, "Gabriel, kuliko uko unashinda hapa, ngoja nikupatie mashauri. Unitumikie kupano. Ukwe mtumishi wangu. Ndakuwa nakulipa $8 par mois." Tukapatana, akaniangaje na contrat ya $8 par mois. Nikashinda kupano. Mungu alinipaka roho ya kupana. Kila mali nilombaka biskuti ile siku, nikamupa biskuti. Nikisikia njala, mimi nakula biskuti. Sasa ilifika magharibi akafanya inventory nishakula $14. Akanambia hivi, "Wewe unakula vyote kusiku moja, toka." Baka nifukuza kupano. Nikarudia kwa Yesu. Nikamwambia, "Baba, niongoze njia. Nafasi mimi naweza kwenda. Ili kesho nami nikuwe mtu mzima." Wapendwa, ilifikia kipindi ambacho nakata tamaa. Paka nikaanza kutamani kufa kuliko kuishi. Kuna siku nisimama mbarabara, gari inigongi. Gari inigongi na makusudi ni kufe nikutani wazazi wangu. Kwa maana raha ya kuishi haikukua. Na akapiga fre, alikuwa na bisi. Akanambia, "Ningikuwa wewe kiwelewele, mnaambia unginiua unginilipia tike, unginisaidia." Akanipiga makofi ya hasira. Nikaenda lia kabisa usiku mzima namwambia Mungu, "Kwa nini nipitie kipindi hiki kwa maisha?" Kumbe Mungu alikuwa na mpango nami. Kumbe Mungu alijua siku moja Gabriel atasimama kuhubiri injili hiyo hai na kuwasaidia maelfu ya watu. Ile ndio ilikuwa maisha yangu. Nikakuwa mtu ambaye hawezi kuwa na tumaini. Nikiingia kwenye mafungo hata chakula ya kula nilikuwa nakosa. Lakini nilikaa kumtumikia Mungu na kuheshimu wachungaji ambao Mungu alinipatia. Kipindi kile, na mchungaji akasema, "Gabriel, tunaona una ujio, utufundishe samji mapambazuko." Basi nikaenda Defa training kwa mwenzangu masikini. Na training yake ilikuwa haina tireti, ishakuwa na fante huku na huku. Nikaidefa vile na kiatu ya kabambi ya yule. Sasa niko na ubiri na shemise ya rouge. Watu walikuwa wanachekea kiatu tu. Ukiona kiatu unacheka. Ukiona manguo unacheka. Na mimi nilikaza nikaendelea kuhubiri. Kulikuwa mtu mmoja pale akaanza lia na alikuwa tajiri. Na wakati kwa analia,
Saa kutoka akanambia Gabriel kuya. Wapi kwenu? Nikamwambia mu kanisa. Bazazi yako biko wapi? Nikasema biko kumakaburi. Mama yako nikamwambia alikufaka sikumuonaka. Baba yako nikamwambia walikuwa batroba vieme nao bashakufa kufa. Siku hiyo hata umoya. Basi akaanza lia sana. Nami nikaanza lia. Akanambia ikwe ya mwisho kulala mwa kanisa. Juma kesho nitakupatia pesa utafute tenalie nikutume fast fulani wende mtumikie Mungu kule. Na safari nyotaenda itakuwa ni safari ya ndege. Nikaanza laga kila mtu mkarte ndaenda mwavyo, ndaenda mwavyo. Nizunguruke huko ndaenda mwavyo. Nikatoka, nikaenda. Nilipofika kule Mungu akaanza kunitumia. Kumbe yalala ya maombi haikuwake. Kama uliombaka Mungu kuna siku vinyo uliombaka utavionaka na watu watafurahia Mungu wako. Katika muji ule nifasi niliombea mufu maiti wa kwanza na akafufuka. Watu walikuwa Katanga wengi wanajua. Na habari katembea. Watu wa ukimwi wakaanza pona. Na nikaanza kupata pesa, nikakuwa na mie mtu mzima. Siku nilitoka kule nikarudia. Fika hapa Bukavu. Nikaenda kwa jamaa yangu. Ule baba akasema hivi, Gabriele ule, fukuza. Alikataraka Maria. Nikamwambia mzee mimi naenda lakini niko na makuta kidogo hapa utauza inite. Akaangalia ni $100 akanambia mtoto wa akili kuya. Mtoto wa akili sana. Tangia zamani ulikuwaka tu na akili. Wewe ulikuwaka na akili. Hauko saba kubwa yako. Abana akili. Ikala hapa tuongee siku mingi. Ulindaka api mtoto. Ulipoteaka. Nikamwambia tulikuwa tu mzee na tuko ndani ya Yesu mpaka sasa maisha yanaendelea vizuri. Nikaingia mkanisa. Siku nilubiri Dimash, bafie wakashipanga. Oh, siku nilikulota kuna nifaivi kambia bongo, haiko mie ni pepo. Haiko mie kwa sababu sijawahi kukulota mimi. Wakaja wengi na nikapata umoja ambaye yupo hapa. Nikamwambia wewe kwenda kwa hapa kwenye msaada. Yule aliyetupwa sasa, Mungu anamlokota na kumfanya fast fulani. Nikamwambia unanipenda? Akasema sina katala neema. Nikamwambia pita hapo kamate neema. Na basi Mungu akatusaidia. Tukafanya mariage moja ya magazin, hapana vieti. Ilikuwa mariage ya mzuri na mwisho nikatoka, nikaenda kuhamia Goma. Mungu akanipa watoto mpaka sasa. Kuna siku nilikuwa nahubiri kanisa fulani, mtu mmoja akanibariki voiture ya $60,000. Ilikuwa ya kwanza niitie kwa mikono, ilikuwa si portiere limousine. Kama kuna watu walionaka hapo watie mkono juu. Nawaza haiko mmoja wala wawili, akanambia Gabriel kamata hii. Inastahili kuwe yako. Nikaikala kuangalia kwenye mima ibobo ya tima. Sina baba, sina mama nilitoka. Nafasi niko sasa. Nikaona kumbe shida haiko kupotea watu. Lakini ukipotea Mungu unabahati umbaya. Hata upotee watu. Kama Mungu iko anakuona. Kuna siku atakuheshimisha mbele ya maadui zako. Na kukuweka juu sana. Atakuweka juu na watu watakuona. Brefe niseme hivi. Ndugu zangu wote walibatizwa kwa maji mengi. Na mkubwa yangu leo ni mtume wa habari njema katika nje ya nchi. Tuko wawili katika familia, naye ni mhubiri wa habari njema. Jamaa ile ilifukuza ikanipatia document akasema Gabriel, kamata. Unakuwa heritier wa jamaa hii hata kama huna wazazi nafasi ulitoka. Nikaona mimi ni Yusufu, siko mwana mpotevu wa agano jipya. Niko mwana mpotevu wa agano la kale. Labda uko hapa ndugu yangu, huna wazazi. Labda wako lakini uko kama yatima. Labda uko hapo umekataliwa, wewe umesingiziwa, umetupwa. Na hata nikwambie wewe uko mbegu. Mbegu haina valere kama iko kwa mikono ya mpandai. Lakini ikitupwa valere yake ya kuota inaanza. Yusufu hakukuwa na samani kwa mikono ya jamaa yake, lakini wakati alitupwa kule kote kwenye alienda, maisha yake iliendelea mbele. Yale ambao uko nayapitia sasa haiko mwisho. Yesu ndiye niko na kuhubiri hapa kwamba haendake kuyalala kutupa uchafu. Anaendaka kulokota vivili tupa uchafu, anaipatia valera, anaitia mbele ya watu na anawafanya watu wa samani mbele ya watu wengine. Hata magharibi ya leo, amua kupotea mukambi ya washarati. Amua kupotea mukambi ya walevi. Amua kupotea mukambi ya wachawi na uonekane kumacho ya Mungu.
ukionekana kumachu ya Mungu, hata kuoneshaka kumachu ya wale watu, na watasemaka hakika Mungu ni mkubwa. Ukisoma Biblia vizuri, wakati Yakobo alikuja akafuata Yusufu, alipoona Yusufu, machozi kamtoka. Haiko machozi ya kulia, lakini machozi ya furaha. Na hii mimi naitangaza juu yako. Waliosikia habari mbaya juu yako, siku watakuona wataamini kwamba bado Jehova iko juu sana, kwa sababu alifariji maisha ya mtu huyu. Nataka magharibi ya leo, Roho akurudishe kwa Baba, akupe nafasi ili kwamba na wewe ukue mtu mzima. Maisha ya wokovu ni historia kubwa. Maisha ya mashujaa inajaa vidonda. Maisha ya mashujaa inajaa mateso. Maisha ya mashujaa inajaa kusingiziwa. Lakini mwisho ya mashujaa ni kupigiwa mikono ya ajabu. Usitake watu wakuone. Potea mumachu ya watu, onekana mumachu ya Mungu. Yusufu alipotea kumachu ya Yakobo, na akurudia kwa Yakobo, ingalao alijua njia. Akurudia kwa ndugu zake, alingoya wale wale waliomuhusisha wakuje kumuuzia. Wale wale waliomuhusisha wakuje kumtafutia kwa biashara. Wale wale waliokutupa watahitaji msaada kwako siku moja, kama utaonekana kwa macho ya Bwana. Biblia inasema wazi kwamba ni ndugu zake ndio walimwona. Na alipofika pale ndugu zake, akajifunua kwao, wakapiga magoti na ndoto ikapata kutimilika. Una lazima ya nyumba. Una lazima ya gari. Una lazima ya mavazi. Una lazima ya kusema utembee kama uko kilema. Unahitaji wokovu. Wokovu ikifika, inakiana vile vyote. Mungu ni Baba. Nasema ile mfano mara mingi. Kama una watoto wako watatu, mmoja anakuambia mzee nipatie galeti. Mwingine anasema mzee nipatie benye. Mwingine anasema mzee nipatie mkate. Ukiwa baba mzuri, hautawauzia galeti. Utaelewa, nitawapatia farini. Jumu farini, muko benye, muko galeti, muko mkate. Mungu naye ukimomba nyumba, akupatia nyumba, anakupatia okovu. Jumu okovu, muko nyumba, muko gari, muko heshima, muko kila kitu. Hii ndiyo sababu tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Atashi tukuone namna gani. Kama umepotea kumachu ya Bwana, utahitaji. Hata uwe binti mrembo mzuri, utembetembe kubagaso jitereke, kama Mungu akuone, utahitaji na utalisha nguruwe. Sura nye Mungu alikupatia, baraka nye Mungu alikupatia, ni ya kulisha taifa. Lakini ukiitapanya mali yako kwa makahaba, ukiitapanya baraka zako kwa njia ya zambi, kesho utaanza kuhitaji, na uliowasaidia wataendelea zaidi yako, na mwisho utajuta kuzaliwa. Mimi ningekutakia magharibi ya leo, uwe mwana mpotevu ambaye umepotea kumachu ya zambi, lakini kumachu ya Mungu naonekana. Lakini mwana mpotevu wa agano jipya asingipata neema ya kurudi. Na kufa angelikufa, na maiti yake haingelikuwa na thamani. Hata sasa wokovu inawezekana. Hata sasa Yesu yuko anasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Ni onje tu ya Yesu njoo haina condition. Ukienda kuwaser leo, watakwambia tupatie CV yako. Ulisomea wapi? Ulitumika wapi? Wakiangalia museve yako kwa ulitumika uliiva, wanasema afae hapa, acha afukuzwe. Ukienda leo kumoniki, watakwambia tupatie CV yako. Lakini Kristo yeye anasema njooni kwangu nyote vile mko. Akiona museve yako ulikuwa mwizi sana, anasema unafaa kunitumikia hapa ili uhubiri habari njema. Hakuna maisha Amerika, hakuna maisha Ulaya, hakuna maisha Kongo, maisha iko ndani ya Yesu Kristo. Ukikaa ndani ya Yesu kisawa, maisha yako itakuwa na baraka tena uzima tele. Bukavu ni wakati ya kulamuka, haiko wakati ya kutukanana, haiko wakati ya kusemana, haiko wakati ya ujinga. Ni wakati ya kuinua vipawa ambavyo Mungu atupatia, na tuhakikishe bendera ya injili imewaka hapa, na kila goti itakunjwa na ulimi ukiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana. Hata watakwambia mbona unapotea, utawambia mimi nawapotea nyinyi, lakini Bwana wa mbingu ananiona.
Na mtu mwenye Bwana wa mbingu anaona hata balozi ba kuendee wapi bakufanyizie marenyo na foto yako baandike na jina yako anayekuona atasema mko na bahati mbaya huyu hana mpango ya kufa ataishi na atatangaza habari njema nataka magharibi ya leo upotee mwatu lakini uonekane ndani ya Yesu Bwana Yesu asifiwe Nimalize hivi Kipindi cha mwana mpotevu wa agano jipya ni njaa. Na kipindi cha mwana mpotevu wa agano la kale njaa ilikuweko. Lakini shida ndani yake peke yake alikuwa mbegu na akasaidia taifa. Leo unakula vizuri. Leo unaishi vizuri. Lakini kuna baki siku chache tu utachukia dunia. Kuna baki miaka michache tu utajuta kuzaliwa. Kadiri maovu inaendelea, kadiri giza inakuja. Kadiri aliyetuumba anaandaa kuvuna moja na moja katikati yetu sisi. Ili wakati mgumu ikifika, ili wakati ya njaa ikifika, kama uko mwana mpotevu wa agano jipya, itakuwaje kwako? Ili wakati ya njaa ikifika kwa wengine, kama we uko Yusufu mwana mpotevu wa agano la kale, utawapatia watu mkati wa uzima ambao ni neno la Mungu. Utawagawia kwa sababu provision iko ndani yako. Baraka iko ndani yako. Lakini kipindi hiki cha njaa ya neno la Bwana, wewe mwenye hauna neno unageuka mhitaji. Lakini mwenye iko na neno atagawa mkati wa uzima na dunia itaamini. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi jamaa yako na kabila yako, unachokihitaji ni wokovu ya kweli. Na wokovu ikifika leo, maisha yako inabadilika. Kuna binti moja ambaye nazoea kumshuhudia sana. Alizaliwa kilema. Hana miguu. Na jamaa ikampatia sumu akufe. Kwa sababu alikuwa mzigo kwa familia. Lakini hakukufa. Alikuwa na ahadi ya Mungu akufa. Akakomaa na alikuwa mwombaji kabisa wa Kipentekoste na alihitaji kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Na siku moja kijana moja alikuwa Bulaya, ni Noir Amerike. Alikuwa Bulaya, Amerika, lakini alikuwa mtu wa Kongo tafadhali. Akaambia Mungu nipatie mchumba. Mungu akamwambia mchumba wako iko Kongo, anaitwa Sofia. Akafikiri Mungu atajitia fasi yake, atamchagulia mzuri. Akatoka kule na address alikuwa nayo, akafika mpaka vinyi Mungu alimwambia, akagonga na address akauliza, "Hapa juko hapo Sofia?" Bakamuuliza, "Uko mfumu au uko munganga?" Akamwambia niko pastor. "Unakia muombea?" Akasema namhitaji kuongea naye. Alipofika mnyumba akaona Sofia kukinga pale. Na wakamwambia Sofia njoo ule. Akaenda kemea Mungu kwa jina la Yesu akasema kila silaha itakayofanyiziwa juu yangu haitafanikiwa. Pepo ya kuchagua vibaya ishindwe katika jina la Yesu. Mungu akamwambia Sofia njoo ule. Basi akakuja akaambia familia niko na mchumba. Siku ya kwenda kutaka kuoa, familia ikaona mchumba ikasema hii ni jaribu mjamaa, tosha katika jina la Yesu. Hii pepo kikombe hiki kitupishia kina kazi mu familia. Bakaenda oa ba intercessere, mwende na mko msinga ya Bwana. Chum kitoka tu msinga mutongea mubaya. Kwenda kuoa akukua discussion. Discussion na kuaka partir ya matière. Kama hakuna matière ya nguvu nasemaka comprehension, mlete zenu mko nazo hapa. Kazi ishe. Akaoa Sophie, akanyangula Sophie mpaka Ameriki. Alikuwa mchungaji. Na Dimashi akaanza kuhubiri. Wazungu wakamwambia bibi yako iko wapi? Akawaambia mtamuona siku nyingine na kuja siku ya Mungu. Siku ya Mungu akaangalia Sophie, akaangalia migulu. Akasema Mungu nisamehe. Ndampeleka siku nyingine. Akaanza ubi, juma ya tatu ikuwa na ubiri. Akafika kipindi ambacho anatoka mulimwengu wa kawaida, anapanda mulimwengu ya yote na wezekana. Akaambia kanisa, leo hapana kesho, mtaona Sophie. Leo hii. Akatoka inji ya kanisa, akaangalia kwa etaji kwa mke wake alikuwa akasema, "Sophie! Kuya!" Sophie akaangalia migulu akaanza lia. Sao migulu hana. Bwana akapaza sauti ya nguvu mara ya tatu
Sofia anasema kaona mbele ya kitanda yake mtu anavaa kanzu nyeupe hivi, mwanaume wa Galilaya ambaye ni Kristo. Akamwambia Sofia, shuka. Miguu ikatoka mkiuno kwenye miguu haikuwake. Sofia kanyoroka vizuri. Na wakati Sofia iko nashuka, bwana yake Sali muona akazimia na emotion. Walipoona foto ya Sofia zamani na vile alifanyika, kanisa ya ule mchungaji leo inatikisa Amerika mzima. Na hapa mimi nikaelewa kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Hii juma niko na kutangazia, matasa watazaa hapa, vilema itatembea hapa, mapepo itafunguliwa hapa. Yatosha kuamini na upotee maisha ya zambi uonekane kwa macho ya Baba. Mungu awabariki magharibi ya leo. Amen. Tuoima sote kuomba Mungu. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa makofi na vigelegele. Tushangilie kwa makofi na vigelegele wakati watu wako wanakuja kwa Yesu. Wanaamua kumrudia Yesu leo. Na wanataka kuonekana kwa macho ya Mungu leo wapotee ndani ya dunia. Tutamrudishia Mungu shukrani. Ya kumwambia asante Yesu, hii ni lengo ya injili. Hawa wasirudie nyuma. Katikati yao mtoke wahubiri wa injili. Amina. Katikati yao mtoke mashujaa kesho. Na uombe bila haya, uombe kwa sauti wakati huko naomba kwa ajili ya ndugu na mchungaji Bailo atasogea kuombea ndugu zangu hawa. Baadaye tutaomba kwa kila mtu yule ambaye ameanza kushiriki mkutano. Tutaendelea kufunga macho tu na tumeweka mkono juu. Tutasema sote pamoja, Bwana Yesu Kristo, tunakuja kwako kwa sababu ulisema wote wanaolemewa na mizigo wailete kwako, waje kwako uweze kuwapumzisha. Ndiyo maana jioni ya leo tumekuja kwako Kristo na mizigo yote inayotulemea katika nafsi zetu. Tumelemewa na mizigo ya dhambi, tumelemewa na mizigo ya fadhaa na huzuni. Tunaileta kwako uweze kutupumzisha, kwa sababu neno lako linasema mtu akikuamini na kukiri kwa kinywa chake kwamba wewe ni Mwokozi na Bwana wake ataokoka. Na mimi leo nimekuja kwako nikiamini kwamba ndiwe Mwokozi wangu na ndiwe Bwana wangu. Nisamehe leo dhambi zote nilizozitenda. Unisamehe Bwana, jina langu livute katika kitabu cha mauti, na uliandike sasa hivi katika kitabu cha uzima. Niitwe mimi toka leo mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.